keep on telling us what is it that unaweza endea mkiachana na mtu. We will be sampling those comments, so endelea kutuambia. Endelea kutuambia. Right about now, we have Young Holy in the house, and he'll be telling us more about himself today. Karibu sana kwenye show. Nashukuru sana, nashukuru sana. Kwaje? Fiti kabisa, nashukuru God. Sawa, sawa, karibu sana kwenye show. Tafadhali jintroduce. Okay, my name is Young Holy. I'm a gospel minister. I preach through music na God amenitoa mbali sana. Mimi nilikuwa conductor wa hizi gari za Forward Traveler Sacco. Okay. Nimeza kufanya kazi huko for like three years. Nikiwa pale God akaweza kunipatia revelation. Nikaweza kutoa nyimbo. Okay. Umekuwa ukifanya, make sure umeshika mic yako poa. Okay. Umekuwa ukifanya music for how long? Niko na 3 years now. Niko kwa ministry kwa for 3 years. Umekuwaje so far? Challenges zenye umepatana nazo ni kama challenges ni mob. Challenges ni mob sana. Ni mob kwanza, venye nikifanyia job ya umatri bado nilikuwa naimba. But kule challenge mob kushikwa kwa barabara, kupelekwa inda, kumekuwa na some challenges mob sana kwa katika ministry ya. Inspiration yako ya kufanya ku preach through music ama kufanya ministry unaitoa kutoka wapi? Okay, mostly hata nikiandika songs, mostly mimi kutoka kwa Bible, so that when nikiandika songs nahitaji ku bless wase huko nje. Yeah. Okay. Nahitaji ku bless wase huko nje. So mpata scripture una quote alafu then unaita song ina bless mse huko nje. All right. Yeah. Ni gospel artist wa gani wenye una look up to? Artist mwenye na look up for sign ni Gloria Muriro. Na Garden Angel. Okay. Asi ndio wanani. Ni nini kwao sana sana inakufurahishanga such that una look up to wao? Okay, message zenye, okay, the songs that wanafanya ni za kubless generation, young generation, na wale watu wazee na wamama, yani ni wasi wana inspire wasi through music according to the word of God. Yani wanatoa, wanaandika mziki kulingana na word ya God. The word of God. Yeah. Watu wa genge tona, kuna mwenye anakuinspire hata kidogo, ama utasema writing yao si inspired kutoka the word of, like how a quote Biblia. Okay, hapo sisi judge. Sisi judge. So ungepewa chance ya kufanya ngoma na mtu wa genge tona, unaweza fanya? Hapo siwezi, sitaki kudanganya. Utaki kudanganya, hauwezi fanya? Sisi fanya. Kwa nini? Kwa sababu unaangalia kamse, as in umse, yani vitu anafanya, as in unaangalia background ya mse. Yeah. Like, wow, ama maybe vile wewe unafanya music na vile wao wanafanya music high align na kitu yenye wewe unatry kufanya, sio? Yeah. Alright. Yeah. So unaweza tuambia kidogo about the most recent project yenye umefanya? Ya, yeah, project nimefanya ni juzi ambayo inaitwa Jalali. Yani Jalali ni Mungu ama El Shaddai. Yes, song inatushoya kwamba ati God alali. Usiku na hata mchana uona. Yeah. Kode naona zile vitu wasi u go through. Zile challenges wasi u go through. Yeah. Okay. Nani nakuandikianga music yako? Music yangu mimi ndo najiandikianga. Ya, kuna msia naniandikianga. Ungepoa chance ya kupatia mtu, chance ya mtu kukuandikia music, would you take it? No. Kwa nini? Nishazoea kujiandikia. Nishazoea. Hata ukiomoka time yenye watu wanaomokanga, unajua sometimes inakuwa hard. Inabidi utafute watu wa kukusaidia kufanya hizi kazi. Uwezi? Nishazoea kuandika kwa sababu ni kitu vya yani na kujanga tu. Yeah, kuandika music siandikie na msemi kuja yani upata inspiration. All right. Yeah. Okay, sawa. So unizambia watu utapata wapi music yako? Music yangu umezaipata pale YouTube. Unaenda pale YouTube na search Young Holy 254, 254. Utapata kuona muziki wangu pale YouTube. Any last words to your fans? Okay, ningependa kuambia say trust in God. Yeah, wajue God ndio kila kitu. Okay, yeah. Asante sana kwa kucome through. Nashukuru kama uko na salamu za kutuma mahali, this is your chance. Okay, nawasalimia wote. Kila mtu. Kila mtu. Sipagui. Yeah. Sawa, sawa. Asante sana kwa kucome through. Sana and wish you all the best in your music. Okay. Up next is Young Holy. Jalali. Jalali.